ifananye na kiwerere abake munsiho kutambuza ifananye no social media nyotambuza mwana no chota mimbo pyo mwana no chamba mwana mtara mwana alwerere ba mwambuje kuchukua sana mtara wagwe okutoza mtara mwana akika chama cha chuo kutawa ni kipara cha kutawa ni kipara cha mtara mwana kwa sababu mtara wewe anga beno kuzaa na kuna mtara wa chai nuru na kukubo abasha ndo kwa mtara leo ndio mwika maangu asoro kuzaa ndao Thank you.